siku Jumamosi, wacha nipigie simu nione kama atakuwa na nafasi, nimwambie Saturday niende nimuone. Nikake kidogo. Nani Kisirani? Habari? Nzuri bwana. Yaani nimerauka hapa kwako bwana, pana shida inanisumbua. Jana sikuona jana yote. Ulikuwa umeenda wapi? Bwana kuna shida inanisumbua bwana. Shida gani? Mwanamume kijana mwanamundu huyu ati unasema Lukhiho? Usi huyo namjua. Huyo mwenye anauzanga pale kwa duka. Bwana hiyo duka ni yangu bwana. Hiyo duka ni yako? Okay. Lakini apatanga tu loss. Yaani unajua kwa nini ninashangaa? Hata kabla hujaniambia, juzi tu nilikuwa hapo nikienda kununua mkate. Nikakuta yule kijana alikuwa hapo na msichana mwingine. Amemrundikia vitu, msichana anataka maziwa, anataka mchele, anataka amerundika vitu. Na mwishowe alipi pesa, wanachekacheka tu na ule msichana anaenda naye. Sasa hiyo ndio vitu ina sababu bila duka yako inaanguka hiyo. Ampatie pesa, ampatie pesa. Kama unaona uko na shida na hiyo duka, wewe kijana mtoe kwa hiyo duka. Nitamtoa. Mtoe kwa hiyo duka. In fact, wacha nikuulize Kisirani. Hata mimi nimesomea, wewe niandike kwa hiyo duka. Utaona hiyo duka nikiamusha. Huyo kijana ni kama anakuangusha kabisa. Anakuangusha. Amechukua mamba ya raha ya wasichana ameweka kwa biashara yao. Lakini nimejua cha kufanya. Nitakutafuta. Sawa. Hapo umefikiria vizuri. Nitakutafuta. Sawa. Biashara ya mtu naharibia tu mila ya biashara ya mtu atuna kopesha vitu ofyo na mna hiyo. Lipi? Yeah. Niaje? Poa. Siku mingi? Nimepotea. Niko na shida sasa, nimetaka unisaidie hapo kidogo. Gani? Unajua ndio hiyo? Unajua panafanyaga hapo kwa duka? Najua. Sasa nimetaka nasonga hivyo mtu asifiki. Nataka unisaidie. Huyu kijana huwa ananiiba. Nilimwandika hapo lakini kuliko nipate profit napata loss. Fanyaje? Nataka uende hapo. Ujidanganyishe unataka kununua kitu unaona pesa. Mwanaka atakupea na kikupea. Uniletee utakunipata huko nyuma. Sawa. No. I'm going to go to the house. Majani. Johnny, Nakula mkate, soda. Sawa. Umesema huko? Yako huko. Yaani niende.
kikubwa. Nilikuwa naangalia hizi sweets ni kama wakuleta type mzuri. Kazi kwa aje hapa? Kazi kwa sawa. Customer. Hey, customer amekata. Nawe kijawe zako? Hata kuna mchana mmoja amekuja hapa. Akanisaidia tena book. Nikanua KDF hapa. Kumekauka. Sasa nimeuza. Kumekauka. Kumekauka? Kumekauka. Sawa, unaweza nijilia hapo hizi hapa ndani kwani. Hizi umetoa? Si umesema hujauza? Zenyewe sijauza. Hizi nazo umetoa wapi? Ndio hiyo. Wewe ujaribu. Ngoja hapo. Wewe uza mwenyewe kama ndio. Ngoja hapo.